morning from us in our daddy car. Mzee hii gari ni chafu nikoshua wazee wanatusengenya kwa hayo wako like ni haki hii gari ni chafu sana. Watu uendeshaji si afadhali kwenda na matatu. Unaendeshaje gari chafu hivyo? Huyo taki ni pia lift siwezi chukua. Mimi unajua mimi usema ngati ni afadhali nishughulike na kitu kama kazi nyingine kuliko kujibaisha gari. Alafu siwezi hata imanage. Yule ameshindwa kumanage kabisa kabisa. Ni gari za loan. Ni gari za loan. Na usiana hiyo gari ati ni chafu hivyo. Imemukibiza. Ndio. Unajua shida ya hizi magari unaona kwa hii barabara. Mingi ni za loan. Sawa. Sasa hiyo gari huyo mtu anajiuliza nje. Ni gari nitapelekwa ioshwe ama nitalipia hiyo gari? Usiweze kubali gari ilipi. Nikuje nishotwe gari, afadhali niendeshe kiwa shafu. Ama sasa unaona mtu kama huyu unaweza kuta sahi banki wanamngoja hivi. Na ajalipa. Sasa unakuta hiyo gari amesave kama 600 ajaosha kama 3 months. 600 ndio amesave ndio aweze kupeleka bank. Hizi gari usionage watu ati unafikiria they are happy they are not. Na Christmas ataenda nayo kweli. Huyu sasa ile shida iko anagojea Christmas. Kwa hivyo atalipa hii mwezi na inakuta hii gari inachotwa by January. Hafu unaona ni watu young. Unaona ni watu young. Watu young siku hizi wafikiri. Badala mtu anajipakia makeup kwa gari shafu. Sasa utakaa msafi ije lakini gari yenye unaenda nayo ni shafu. Sasa badala wakienda wanunue mahali kashamba wajenge. Na hiyo mchanga badala ya kukaa vibaya tungekuwa tunaiangalia kwa hiyo shamba tunasema na hiyo mchanga ni mzuri. Sasa hiyo mchanga iko kwa gari. Watu wako na shida hii Nairobi. Sana. Na watu wanajilinga. So ya kikwabia ati, I'm almost in town, I'm driving. Ukimpigia simu hata hawezi shukua. Ati I was on the road. Kumbe ile gari anaendesha ni matope tu. Watu wenye gari chafu wamewasili. Wanakuja kusugua watu town. Huwezi jua wenye gari yao ilikuwa chafu. Yeah, wacha tuendelee na kazi za leo. Mili wa Jesus leo amejipata mahali hapa. Kasema to check out this new place. It's a Lux Nail Parlor. Asikie vile atafanyiwa. Ama ni aje mrembo? But it's looking nice. Where? Kai place ya bakucha hii hata kidogo. It's amazing. It's nice. Yes guys, so as promised we have put up a new video for tomorrow and for the next 12 days before Christmas we are going to be doing vlogs after vlog after vlog after vlog. So be ready, subscribe. Ama ni aje mpenzi? Subscribe. Yeah, so we are doing 12 days to Christmas, 12 vlogs rather to Christmas. So before Christmas we'll have uploaded 12 vlogs from tomorrow. Kwa hivyo ni marathon. Kwa hivyo be ready. Ouch, you're too deep. Ouch. What? Hiyo ni barabara yani na watu wanakula pesa huku. Such a shame. Na unakapoa na kofia. Na kapoa na kofia. Oh. Hata jioni na kofia. Guys, tuko na moms. Wale hawako wamemuona. Wameona moms. Mnaonekana hapo nyuma. Say hi. Hi. So guys, we have a video tomorrow. We have a video on Friday. We have a video on Saturday. And Sunday, yani, mtuombe juu hiyo kazi sio rahisi. But for today, we are going home. We've just met up with our moms. Now we are going home for our sister's birthday. Leo ni birthday ya
one of our sisters. Tunaenda kumcelebrate. So tunapitia kwa Njeri, tuchukue keki. Obviously, keki yetu ni ya Ajani House. We definitely love... Hey, Ajani! By the way, guys, mimi nimetafuta wasi wanafanya cake art vizuri. In Nairobi, Ajani House are the best. Kindi ola? Kwa tamu, but the art... The art, apana. That is what happened to us during our wedding. The cake was okay. Actually, the art. Ooh. Ooh, lakini Njeri, taste and art. Yani, Ajani House is just... Kidole sabusa. Tumepatana na Njeri. Oh my god. So that is bad.